Kampuni ya Boeing imetangaza kuziegesha ndege zote za 737 Max baada ya wachunguzi kubaini ushahidi mpya katika eneo ilipotokea ajali ya ndege ya Ethiopia Airlines. Watengenezaji hao wa ndege wa nchini Marekani wamesema watazisimamisha kufanya kazi ndege zote 371 za aina hiyo duniani. Abiria wote 157 kwenye ajali ya Jumapili walipoteza maisha. Ethiopian Airlines imesema leo kuwa boksi jeusi katika ndege hiyo limesafirishwa Paris kwa uchunguzi. Uchunguzi huu ni kubaini chanzo cha ajali hiyo. Ndege ya Boeing 737 Max zimedaiwa kuwa na tatizo la kiufundi, hivyo si salama tena kwa matumizi. Ripoti zinadai kuwa rubani wa ndege ya Ethiopian Airlines aliripoti hitilafu kwenye ndege hiyo kabla ya ajali kutokea. Nchi nyingi zenye ndege hizo zimeshatangaza kutozitumia tena. Marekani na Brazil zimekuwa za mwisho kuchukua uamuzi huo. Hadi sasa nchi takriban 50 zimetangaza kutozitumia kwa muda hadi pale itakapobainika vingine. Hatua hiyo ni hasara kubwa kwa Boeing. Hisa za kampuni hiyo zimeshuka kwa 10% na kuifanya ipoteze dola bilioni 25 za thamani yake katika soko. Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.